Lolitande irama yondarama, mimi nitakuabudu wewe, chanzo cha uhai wangu nakuabudu, nakuabudu, nakuabudu. Wewe ni chanzo cha uhai wangu nakuabudu, nakuabudu. Wewe ni chanzo cha uhai wangu, haleluya, haleluya. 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 Wewe ni chanzo cha uhai wangu, haleluya, karabashete rebosa, haleluya. Wewe ni chanzo cha uhai wangu, haleluya, alabako, haleluya. Wewe ni chanzo cha uhai wangu, haleluya, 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 haleluya. Wewe ni chanzo cha uhai wangu, mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, mimi sina mwingine, mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, mimi sina mwingine.
ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, mimi sina mwingine, mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, mimi sina mwingine, mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, mimi sina mwingine, mimi sina mwingine ila wewe Bwana, Bwana Yesu wangu, kimbilio jingine ila wewe Bwana, mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, mimi sina mwingine, mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, napenda nikae uweponi mwako Bwana, na mimi nikae uweponi mwako milele, napenda nikae uweponi mwako Bwana, na mimi nikae uweponi mwako milele, napenda nikae uweponi mwako Bwana, na mimi nikae uweponi mwako milele, napenda nikae uweponi mwako Bwana, na mimi nikae uweponi mwako milele, napenda nikae uweponi mwako Bwana, na mimi nikae uweponi mwako milele, napenda nikae uweponi mwako Bwana, na mimi nikae uweponi mwako milele, napenda nikae uweponi mwako Bwana, na mimi nikae uweponi mwako milele, uweponi mwako nikae Bwana, uweponi mwako nikae Bwana milele, nikae uweponi mwako milele, nikae uweponi mwako milele, ni
nikae uwepo ni mwako milele, nikae uwepo ni mwako milele, nikae uwepo ni mwako, uwepo ni mwako milele, nikae uwepo ni mwako milele, nikae uwepo ni mwako milele, nikae uwepo ni mwako, sina cha kukurudishia e Bwana, kwa fadhili zako maishani mwangu umefanya yaliyo makuu Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, sina cha kukurudishia e Bwana, kwa fadhili zako maishani mwangu umefanya yaliyo makuu Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, sina Bwana, sina cha kukurudishia e Bwana, kwa fadhili zako maishani mwangu umefanya yaliyo makuu Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, Yesu ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema Yesu, wewe ni mwema, wewe ni mwema Yesu, wewe ni mwema, wewe ni mwema, sina cha kukurudishia shia e Bwana, kwa fadhili zako maishani mwangu umefanya yaliyo makuu Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Mshukuru Mungu kwa neema ya uhai ambayo amekupa. Nasikia sauti ya Roho Mtakatifu inasema umwambie Yesu asante kwa kuwa hai siku ya leo. Baba, asante kwa ajili ya uaminifu wako, na asante kwa ajili ya upendo ambao sio wa kawaida. Hakika wako watu wengi ambao walitamani wafike malango ya masaa haya, lakini hawakupata nafasi wala hawakupata kibali. Mimi ni nani uliyenihurumia tu e Bwana, hata tukawepo hapa malango ya masaa haya, na watu wakapata nafasi ya kunifuatilia malango ya masaa haya. Tunakurudishia utukufu, tunasema ni asante kwa pumzi, na asante kwa ulinzi wako, na asante kwa ajili ya neema yako katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya viungo vya mwili wetu ambao vinafanya kazi e Bwana, pua inayofanya kazi vizuri, mikono inayofanya kazi vizuri, miguu inayofanya kazi vizuri, tumbo linalofanya kazi vizuri, figo zinazofanya kazi vizuri, macho yanayofanya kazi vizuri, akili inayofanya kazi vizuri. Tunakushukuru e Bwana, tunakurudishia utukufu na heshima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lile jina lako lililoinuliwa juu sana lizidi kuinuliwa na kutukuzwa e Bwana. Yale matendo ya ajabu
uliyokusudia kuyafanya hakika utayafanya, maana hakuna wa mfano wako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunatumia nafasi ya Bwana kukushukuru kwa uhai na kukushukuru kwa pumzi katika jina la Yesu Kristo. Wako wengine ambao e Bwana, kwa vita zinazoendelea wanakufa malango ya Masaya, wengine wako kwenye oksijeni wanakufa malango ya Masaya, lakini sisi umetupa neema, hatuchukuli kawaida e Bwana. Tunasema ni asante e Bwana wa majeshi, tunasema asante kwa macho yanayoona, asante kwa masikio yanayosikia, asante kwa miguu inayotembea, asante kwa mikono inayofanya kazi, asante kwa kiuno kinachotembea, asante e Bwana kwa ajili ya utukufu wako, asante e Bwana kwa macho yanaona, e Mungu wa Isaka, katika jina la Yesu Kristo. Rika satarabakari andorobusika robo shanda rabasekeri amando roko shanta rabakori anda rabasia. Na wale wote wanaotufuatilia e Bwana, uweza wako na nguvu zako na neema yako ambayo ni pitayo akili za kibinadamu, ikashuke na kuwahudumia watu wako siku ya leo, ikashuke na kuwafungua watu wako siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, maana njia za kutoka mautini zina wewe tu e Bwana. Wanajifungamanisha kwa imani wakiamini ya kwamba wewe ni Mungu na zaidi yako hakuna mwingine. Riko sakaraba shendere bosika robusa kaya mandakaria katika jina la Yesu Kristo. Omba mahali popote pale ulipo, mwambie Yesu asante kwa ajili ya uzima, asante kwa ajili ya afya, asante kwa habari ya siku ya leo. Yamkini usiku wa leo unaenda kulala salama, hakuna habari mbaya iliyokuja kwako, mwambie Yesu asante katika jina la Yesu. Na hata kama kuna habari mbaya, mshukuru Bwana katika kila jambo. Biblia inasema mshukuru Mungu kwa kila neno, kwa sababu yote ni mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, asante kwa mikono inayofanya kazi, asante kwa miguu inayofanya kazi, asante e Bwana kwa uaminifu wako. Tunakurudishia utukufu, tunakurudishia heshima, tunasema wewe ni Bwana wa mabwana, tunasema wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu, hakuna mfano wako, hakuna wa kulinganishwa na wewe katika jina la Yesu Kristo. Riko sakaraba shendere busia. Hata hivyo hatutaogopa, ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa hari, maana we Bwana uko pamoja nasi, gongo lako na fimbo yako hakika vinatufariji. Unaandaa meza mbele yetu machoni pa watesi wetu, na unatupaka mafuta katika vichwa vyetu e Bwana, na kikombe chetu kinafurika. Tunasimama lango ya Masaya tukiita ile neema ya Kristo inayofunuliwa kwa ajili ya watu wote, ikafunuliwe e Bwana katika jina la Yesu Kristo. Sawa sawa na kitabu cha Tito, Biblia inasema ya kwamba ile neema iwaokoe wanadamu wote imefunuliwa, wanadamu wote wanaokujua na wasiokujua, waliookoka na wasiookoka, hata wachawi na waganga. Neema hii inawatafuta e Bwana, ili ya kwamba wafungue, ili ya kwamba wasaidie, ili ya kwamba watoe huko katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Mungu isimpite mtu yoyote usiku wa leo, neema yako e Bwana isimpite mtu yoyote usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo. Anayejiunganisha kwa imani, anayejiunganisha kwa imani, karaba sekere Santa Rabakoria Riko Sakariando Robosaya, lile wingu lako e Bwana lilofungamanishwa na neema ya ajabu, ukaliachilie kila mahali, na yote anayefuatilia e Bwana, ile neema yako, ile neema yako, ile neema yako inayostahimilisha, inayowastahilisha wanadamu, iwaokoayo wanadamu wote. Haikusema waliookoka peke yake, ilisema wanadamu wote, na makahaba pia, wanadamu wote, na wachawi pia, wanadamu wote, na waganga pia, wanadamu wote walioharibika mioyo pia, wanadamu wote waliosita pia, wanadamu wote walio wabaya pia. Hii neema e Bwana ukaiachilie siku ya leo kwa kila anayenifuatilia aliye mwanadamu. Riko sakarabashanda, haijafunuliwa kwa majini, haijafunuliwa kwa mapepo, haijafunuliwa kwa nguvu za giza. Biblia inasema ile neema imefunuliwa iokoayo wanadamu wote. Karaba shanda rabasika, yeyote anayenifuatilia na ni mwanadamu e Bwana, neema yako, neema yako, neema yako katika jina la Yesu Kristo ukaiachilie Bwana, ukapite na kuwasaidia, ukapite na kuwafungua katika jina la Yesu Kristo. Robo shakara maseke riko sanda rabakuri anda rabasika, katika jina la Yesu Kristo funua neema yako
yako juu yao, funua neema yako juu yao katika jina la Yesu. Kuna kitu Bwana anakifanya sasa hivi, nasikia roho Mungu anasema niseme na wewe. Mungu anakemea roho ya ukame. Kuna watu ambao wametembea kwenye maisha ya kiroho katika ukame wa kiroho, hiyo spirit inakuachilia sasa hivi katika jina la Yesu. Ninaona jangwa linageuzwa kuwa ziwa la maji. Ukame wa kiroho unaondoka. Ukame wa kiroho unaokupinga kimaombi, unaokupinga kimafunuo, unaopinga macho yako ya rohoni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mungu anasema tangazia watu hawa, kila ambaye amekuwa katika ulimwengu wa roho anatembea kwenye kipindi cha ukame wa kiroho katika jina la Yesu Kristo. Popote pale ulipo, pokea mafuta mapya, pokea mafuta mapya, pokea mafuta mapya, pokea mafuta mapya kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye mguu. Natangaza mafuta mapya, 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 mafuta ya maombi, mafuta ya mafunuo, mafuta ya kumjua Mungu, mafuta mapya. Wherever you are, receive a new anointing, pokea mafuta mapya. Ruka sakaya makoria robo sakaya ndarabaka. Kuna watu ambao Bwana anasema anawapaka mafuta mapya, anawapaka mafuta mapya, anawapaka mafuta mapya, anawapaka mafuta mapya. Popote pale unaponifuatilia katika jina la Yesu, mafuta yanaachiliwa juu yako, mafuta yanaachiliwa juu yako, yanaachiliwa juu yako, yanaachiliwa. Utasikia ni kwenye mifupa yako, mafuta yanaachiliwa, mafuta yanaachiliwa. Hata mwingine ulikuwa unanifuatilia ni kama kichwa chako ukielewe katika jina la Yesu. Kuna hali wewe inakuja kwenye kichwa chako ni kama hali ya kizunguzungu, na ni kama hali nyingine uelewi, ni kama kuna hali ambayo uielewi kwenye kichwa. Hiyo hali inaondolewa, malango ya masaya unabandikwa mafuta. Roho sakara masaya, Roho Mtakatifu bandika mafuta watu hawa. Roho Mtakatifu mimina mafuta juu yao, mimina mafuta juu yao, mimina mafuta juu yao, mimina mafuta juu yao, mafuta ya maombi, mafuta ya imani, mafuta ya miminwe katika jina la Yesu. Na ile nguvu inayowapinga roho za mizimu na miungu, roho za giza za kila namna, ninaziharibu kwa jina la Yesu, ninaziseta hata kuzimu katika jina la Yesu. Achia mafuta e Bwana, achia mafuta e Bwana, achia mafuta e Bwana. Weka mkono wako kichwani kama alama ya imani. Mungu anashusha mafuta, Mungu anaachia neema mpya, Mungu anaachia baraka mpya, Mungu anaachia mafuta, mafuta juu yako, mafuta juu yako. New anointing, new anointing, new anointing. Move in Jesus name, move in Jesus name. Tembea e Bwana, tembea e Bwana, gusa mtu huyo, achia mafuta juu yake, mafuta ya uimbaji, mafuta ya maombi, mafuta, mafuta ya huduma, mafuta, mafuta mapya, mafuta mapya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ewe pepo uliyekaa kwenye shingo, kuna mtu ananifuatilia sasa na kuna mateso yamekaa kwenye shingo. Ninaiona nguvu ya giza iliyojificha kwenye shingo, shingo upande wa kushoto, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zote za giza ninazikemea tangu sasa. Toeka mwache huyo mtu, toeka mwache huyo mtu, toeka mwache huyo mtu katika jina la Yesu. Mafuta ya miminwe, mafuta ya miminwe. Kama unapokea, pokea popote pale ulipo. Karaba sakara mashende riko sakaya mandoka. Visima vyako vinachipuka tena, visima vya unabii vinachipuka tena, visima vya maombi vinachipuka tena, visima vya mafunuo vinachipuka tena. Wherever you are, receive it, receive it, receive it, receive it. Pokea popote pale ulipo katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Mafuta e Bwana, Roho Mtakatifu shuka juu yake, Roho Mtakatifu shuka juu yake, Roho Mtakatifu shuka juu yake. Kuna nguvu inapita, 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 kila mahali inapita. Mkristo, sikia neno la Bwana katika jina la Yesu. Pokea uvuvio wa Roho Mtakatifu, pokea mafuta mapya, pokea uvuvio wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu aliye hai. Roho shakarama santo rika parabosa kayamanda roko sakarianda rabakona. Kama unaweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha. There is something is happening right now, there is something is going on right now, there is something is happening right now.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mafuta, mafuta juu ya huyo mwimbaji, mafuta juu ya huyo mchungaji, mafuta juu ya huyo nabii, mafuta juu ya huyo mwinjilisi, mafuta juu ya huyo mshirika, mafuta juu yake katika jina la Yesu. Ninavunja madhabahu zinazopingana na mafuta yako. Biblia inasema amenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Karaba sakaraba shando robo sakaraba shanda rabaka riko sakaraba kanda rabakuria. Wherever you are receiving, wherever you are receiving, wherever you are receiving, by the grace of our Lord Jesus, kwa upanga wa Roho Mtakatifu, kwa damu ya Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, pokea, pokea mafuta, mafuta mapya, mafuta mapya, mafuta ya imani, mafuta mapya yanayochipua ndani yako, yanayochipua ndani yako, inside you right now, inside you right now. Pokea nguvu ya maombi, masafa ya maombi, pokea raha ya maombi, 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 katika jina la Yesu. Narudisha, narudisha neema, neema juu ya neema juu yako katika jina la Yesu. Ile neema hiyo iokoayo wanadamu wote imefunuliwa malango ya masaa haya, ni kwa ajili ya wanadamu wote. Hata kama wana dhambi, neema ipo kwa ajili yao. Hata kama ni wachawi, neema ipo kwa ajili yao katika jina la Yesu. Mafuta, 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 katika jina la Yesu. Mafuta katika jina la Yesu, mafuta katika jina la Yesu. Nguvu za Roho Mtakatifu. Kuna mtu unatetemeshwa, unasikia kinywa chako kinatetemeka katika jina la Yesu. Ni wewe, naongea na huyo binti hapo katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Umevaa, umevaa nguo ya papo. My God, my Lord, I declare by the grace of our Lord Jesus Christ, let the power of God touch you wherever you are, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Receive it wherever you are, receive it wherever you are, receive it wherever you are. Naona nguvu inakufunika popote pale ulipo. Hiyo nguo uliovaa inafunikwa na uwezo wa Mungu katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Uweza wa aliye juu na ushuke juu yako kama umeme, ushuke juu yako kama umeme. Karabasaka ya ndorobosia riabo sokori ya makata, katika jina la Yesu. Hiyo neema ya Kristo inaokoa wanadamu ikokoe na wewe katika jina la Yesu. Unanifuatilia hapo unaponifuatilia, hiyo neema ya Kristo ishuke juu yako, iachiliwe juu yako katika jina la Yesu. Nguvu ya maombi, nguvu ya maombi katika jina la Yesu iachiliwe juu yako. Neema ya Kristo iachiliwe juu yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu za giza zinazokupinga kwenye ulimwengu wa roho hazitakupinga tena. Ninaachia neema juu ya neema, upako juu ya upako, nguvu juu ya nguvu, neema juu ya neema, upako juu ya upako, nguvu juu ya nguvu katika jina la Yesu. Watu wanaonifuatilia, ewe Bwana, nguvu zako na mafuta yako yamiminwe juu yao, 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 yamiminwe juu yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuna binti ambaye unanifuatilia sasa, nguvu ya Mungu inashuka juu yako hapo hapo ulipo sebleni, hapo hapo ulipo chumbani, katika jina la Yesu. Hii neema ya Mungu imekusudiwa juu yako kukurejeshea vipawa, kukurejeshea karama. Utasimama kama Debora kwenye familia, utasimama kama Debora kwenye familia, by the grace of our Lord Jesus Christ. Roko siria makai riakoria masekelia bakata, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Gusa watu wako, Roho Mtakatifu, piga mihuri ndani ya mioyo yao, piga mihuri kwenye famu zao, piga mihuri hapo sebleni, piga mihuri akiwa amepiga magoti, piga mihuri juu yake aliunganisha kwenye TV, piga mihuri katika jina la Yesu, piga mihuri. Shuka e Bwana, zunguka hiyo nyumba tena, shuka e Bwana, zunguka hilo eneo tena, shuka e Bwana, zunguka hiyo familia tena, shuka e Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu tangu sasa, my God. Rabo shakaraba sendere bokori andarabakai ribo sheri ya mandori ya basikiri andorobokai rika santa rabakori andaramakusi ya bahata seli andarabakori andarabasikiri andorobokai katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. There is power in the name of Jesus.
There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. Let the power of the Lord Jesus Christ touch you wherever you are. Remember you wherever you are. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. Baba, asante kwa ajili ya uaminifu wako. Baba, asante kwa ajili ya nguvu zako ulizozirejesha kwa watu wako. Hata sasa we ni Ebenezer, matendo yako ni ajabu na yanatisha kama nini, katika jina la Yesu Kristo. God bless you wherever you are. Mungu akubariki sana. You can clap your hands to our Lord Jesus Christ. Mungu akubariki. Acha niseme na yo maneno machache na nikaombe. Kama ambavyo ninajua tuna watu wanatufuatilia sehemu mbalimbali, wao wanatufuatilia kutoka bara lolote unalotumia kutufuatilia, wale wanatufuatilia kutoka Amerika, wale wanatufuatilia kutoka Asia, wanatufuatilia kutoka Afrika, Afrika Mashariki, Afrika Kusini, wanatufuatilia kutoka Arusha, wanatufuatilia kutoka Singida, Dodoma, mahali popote Dar es Salaam. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja na wewe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Wherever you are watching us, God bless you wherever you are in Jesus name. Wale watufuatilia kutoka Nairobi na sehemu mbalimbali, Mungu wetu ni mkubwa, anaweza kufanya mambo makubwa yapitayo akili za kibinadamu. Tumekuwa na maombi na leo ni siku ya mwisho hapa, kama nilivyowaambia kwamba leo nitakuwa ni siku ya mwisho kwa siku hapo hapa Yerusalemu. Kesho asubuhi mapema tutaondoka kuelekea kule Galilaya, na maombi mengine mengi nitayaongoza kutokea pale Galilaya ama karibu na ziwa la Tiberia ama ziwa Galilaya. Kwa ni kuombe uendelee kuungana pamoja na sisi, na neema ya Mungu iwe pamoja na sisi. Na ibada hii ya leo hapa ni fupi sana, ni fupi sana, kama nilivyokuahidi ya kwamba utakuwa na ibada nyingine usiku huu wa leo katika ukuta wa maombolezo. We are still going to pray there. Tutaenda kuomba pale, kwa hiyo hakisha we are still connected, na neema ya Mungu iwe pamoja na wewe. Tuna shuhuda chache za watu ambao wamezituma ambazo wanatamani share na wewe, alafu nikasema na wewe neno la Mungu tukaombe. Mtu huyu anasema, baba, baada ya kuombea jana nikaweka mikono yangu kwenye maji ya vuguvugu pamoja na chumvi, huku nikitamka maneno uliotamka juu ya chumvi, kama Elia alitumia chumvi kwa ajili ya ukombozi, nami natamka mikono yangu ifunguliwe huku nikifungamanisha familia yangu. Nikawa na nawa kwa muda mrefu huku maji yakiendelea kupoa. Ghafla nikaanza kuhisi moto, moto mkali sana kwenye mikono yangu. Nikaona mikono yangu inaungua. Ninahisi maumivu makali sana. Nikaanza kulia sana, ingawa nazuia sauti isikike kwa maana ni usiku. Baba, nikawa na galagala chini, mikono inawaka. Kumbuka hiki kinaendelea mtu akiwa nyumbani kwake mwenyewe. Mara nikawa nasikia sauti inasema, deliverance inaendelea nyumbani kwake. Anasema, amejuaje siri hii? Huyo mtoto tulimuondolea kila kitu, hata kazi hii anayoringia tuliondoa. Tuliondoa mume wake, tuliondoa kila kitu, tulimwacha mtupu tu. Maskini, angekuwa maskini siku zote. Lakini huyu Dani katujuaje huku nikijitupa tupa chini? Baada ya muda nikawa sawa, ila mikono yangu mpaka muda huu saa 6:40 bado inauma. Nikawa nimeunguzwa, nasikia maumivu na mikono haina nguvu. Baba, asante sana kwa kumsikiza Roho Mtakatifu, asante kwa kujitoa kwa ajili yetu. Huu ni ushuhuda mkubwa sana ambao Mungu amemfanyia huyu binti. Ni jambo la ajabu sana la kutisha. Acha tuangalie ushuhuda mwingine hapa. Eh, my God, eh, my God, oh my God. Jina la Bwana litukuzwe na kuinuliwa sana. Haya mambo yanayofanya Yesu sio ya kawaida. Hallelujah. Glory be to Jesus. Glory be to Jesus. Mungu anasema, shalom kanisa, kwa kibali cha baba naomba kutoa ushuhuda. Jana baba wakati anaanza ibada niliingia live, lakini nikawa napata tatizo la mtandao sana kuliko kawaida. Japo sehemu ninaoishi kuna shida ya mtandao. Nilifuatilia kwa muda kidogo, baadaye nikaona inakata sana. Ikawa siendi sambamba. Nikaamua kuacha nikalala. Lakini kabla ya kuanza ibada nilimwambia Mungu na kumsi anikumbuke katika uchumi wangu, maana kuna situation ngumu nilikuwa napitia kwa habari ya uchumi. So jana nikatamani kuzungumza na Mungu kwa habari ya uchumi. Namshukuru
Mungu alisema na Baba, ndipo aliponitaja kwa jina Filomena, akiwa naendelea na maombi. Asante Baba na asante Mungu. Asubuhi naamka na kutana na ujumbe kwa rafiki yangu pasana kwamba nimetolewa nabii, na Baba nimemshangaa sana Mungu, pamoja na kwamba sikufuatilia online. Haya mambo ya Mungu ni ajabu sana. Endelea kumshukuru Mungu popote pale ulipo. Anasema asante sana kwa ibada ya jana, na shukuru kupitia ibada ya jana, naamini kabisa nimefunguliwa kabisa. Maana kipindi cha maombi yalikuwa yanaendelea, tumbo lilikuwa linaniuma sana. Baada ya Baba kutamka jina langu, nilikanyamaza kabisa, sikusikia tena maumivu. Asante Yesu kwa neema hii ambayo umeiweka ndani ya mtumishi wako. Glory be to Jesus. Shuhuda hizi ni nyingi, shuhuda hizi ni nyingi. Mwingine anasema amen, shalom kanisa, napenda kumshukuru Mungu. Maombi ya Jumanne usiku nilipolala, niliota pasta ukiniombea mikono yangu ukisema hivi, kwa nini unafanya kazi sana ufanikiwi? Oh Mungu wangu. Naam, yako mambo makubwa na ameniandalia. Asante pasta, Mungu azidi kukubariki na kupaka mafuta. Neema ya Kristo iwe juu yako popote pale ulipo. Mwingine anasema shalom daddy, ibada ya Jumatano ukombozi wa uchumi ulitoa unabii kwamba nguvu ya kufunguliwa inanijia sasa. Ukasema Mungu anafuta alama ya kuzaliwa kwangu, na kwamba unaona kitu cha ajabu sana. Kuna nguvu za giza ambazo zimekuwa zikinipinga kwa muda mrefu, zinazokamata hasa asili ya kuzaliwa. Baba ameniombea akasema Mungu ameniachia huru na ameachia nguvu za Mungu juu yangu na kunitoa kwenye nguvu zote za giza katika ulimwengu wa roho, kwa ajili ya kunifungua, kwa ajili ya kuzaliwa kwangu na kukamatwa agano langu, kukamata siku yangu ya kuzaliwa. Na kwamba kwa maombi haya Baba aliyoachilia juu yangu, Mungu atafanya jambo kubwa katika maisha yangu. Pia Baba alisema mbele yangu anaona papers verification. Hii ni kweli kabisa. Mimi ninaishi huku nje, nimekuwa nikihangaika na green card toka Januari tarehe 1, 2009 mpaka leo ni miaka 16, na zilifungwa kabisa. Na pia maisha yangu toka nimezaliwa yamekuwa ni mikwamo sana, ila kuanzia leo maisha yangu yamefunguliwa. Unabii ni mrefu sana, mniwe razi, sitoweza kuandika unabii wote, ila tu ni kwamba unahusu maisha yangu yote toka kwenye kuzaliwa. Sifa na utukufu tunamrudishia Yesu Kristo mwenyewe. Kuna mwingine aliandika ushuhuda wake hapa, ulinigusa kidogo. Anasema sijajua kama nitaupata huu, lakini it was very powerful. Shalom Baba, kwa maombi juzi ulipokuwa unaombea mkono wa kulia, mkono wangu ulikuwa unauma kwa wiki mbili kuanzia begani mpaka kwenye vidole. Ulipokuwa unaomba ulikakamana kuuma sana. Ulipomaliza tu kuomba na ukaachia, maumivu yakakoma pale pale. Namshukuru sana Bwana Mungu kwa uponyaji. Asubuhi nilipoamka nikashangaa kuna nguo nilikuwa nimezifua, nikazikunja nikaziweka kwenye box ili nikazipange. Cha ajabu nimekuta kafia chura humo na kakauka na kutoa harufu. You can imagine this. Shalom Baba, wakati umemaliza maombi nikafanya lile zoezi la kunawa, nikaingia kitandani na kashukuru Mungu tena. Nikajiandaa na kuomba kwa ajili nililala. Nilipomaliza tu ghafla nikapitiwa na usingizi. Nikaona panya anatoka maeneo ya macho. You can imagine this kind of testimony. Anasema nikaona panya anatoka maeneo ya macho na kudondoka chini akiwa amekufa. Nikashtuka. Nikakumbuka ulisema wengine mmevikwa sura sio zenu. Ninamshukuru Mungu sana kwa kunifungua. Asante sana Baba kwa maombi yenye nguvu na kibali kikubwa cha Mungu. Can you imagine, huu shuhuda ulinigusa kidogo. Huyu dada anasema aliona panya anatoka kwenye macho. Oh, can you imagine, mtu katika ulimwengu wa roho, maroho ya giza yamekaa ndani yake katika kifungo hichi ambacho sio cha kawaida. Mamia ya watu mnaonifuatilia Malango ya Masaya, we are not wasting time here. Mungu yuko tayari kutusaidia na Mungu yuko tayari kutuponya kutoka hapa Jerusalemu. Mwingine anasema Bwana Yesu asifiwe, ninamtukuza Mungu kwa ajili ya ufunuo wa habari ya mikono. Wiki iliyopita niliota ninapita kwenye njia ambayo mkononi nilikuwa nimeshika peni, ila peni ikadondoka, nikaiokota. Nilipoishika tena ikawa inanipiga shoti kama umeme. Nikawa najiuliza imekueje, au si peni yangu? Pale njiani pakawa na peni nyingine nyingi, nikasema labda wanafunzi wamepita wakazidondosha. Ile ndoto ilinifadhaisha sana, nikawa namuuliza Yesu nini maana yake. Siku mbili baadaye nikaota nimeenda kanisani RGCM, wewe ukawa unapita ukaniambia nikufuate mbele.
nikawa na hofu sana. Nilipofika mbele ukawa unaniangalia mikononi, ukaniambia kuwa 1998 sikusikia vizuri, kuna kitu kilinunuliwa. Nikakwambia mimi nilizaliwa 1983. Anasema kwenye ndoto ulimwambia 1998. Ukaniambia hicho kitu ulichonunua ndicho nikakutazama, nikakusimulia hiyo ndoto ya penseli kwenye ndoto. Ukaniambia hapo ndipo shida ilipo. Ukaendelea kukaa kwenye kona kama hiyo unayosimama hapo Yerusalemu. Nilipoombea hiyo ndoto, nikakumbushwa kwamba mwaka 1986. You can imagine, anasema nikakumbushwa mwaka 1986. Wazazi wangu walinunua cherehani kwa jina langu. Angalia, mtu amefungwa na amekamatwa kwa siku zote hizo from 1986. What kind of this? Anasema nikakumbuka wazazi wangu walinunua cherehani kwa jina langu. Nikaomba na kumwambia Bwana Yesu, ninaomba wale wanaojua walioishi miaka hii watagundua hizi ni nafikiri ni zile nyakati za ujamaa. If you own anything, angalia binti ama huyu mtu amekuwa kwenye hatari kubwa namna hii, lakini Mungu amemuokoa kirahisi kabisa. Sasa shuhuda ni nyingi, sitaweza kuzimaliza kwa sababu ya muda. Kwa neema ya Kristo leo tunaenda kuzungumza na kumalizia kwa habari ya ukombozi, specifically wa mikono na nyota ya uchumi kwenye mikono. Nilisema mikono katika ulimwengu wa roho ni alama ya mambo mengi. Mikono ni alama ya nyota ya uchumi ama baraka, na ndio tutakayoangalia leo. Lakini pia nikasema mikono katika ulimwengu wa roho ni alama ya ushindi wa vita. Ukisoma Samueli wa pili sura 22 mstari wa 35, Daudi anasema aimidiwe Bwana anayefundisha mikono yangu vita. Lakini pia ukisoma Zaburi sura ya 18 mstari wa 34, Daudi anarudia kusema aimidiwe Bwana anayefundisha mikono yangu vita. So katika ulimwengu wa roho mikono ni alama ya ushindi wa vita. Wewe unaosoma Biblia utagundua ya kwamba Musa wakati fulani wakiwa na vita alipoinua mikono watu walishinda, lakini aliposhusha mikono Biblia inasema Israeli walipigwa. Kwa mikono ni alama ya vita. Lakini pia mikono ni alama ya uponyaji. Wewe unaosoma Biblia Marko sura ya 16 mstari wa 18. Marko sura ya 16 ule mstari wa 18. Biblia inasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa na wagonjwa watapata afya. Mungu ana assign moja ya njia ya kuponya wagonjwa, anasema mtaweka mikono juu yao. Maana yake ni nini? Mikono ni alama ya uzima ama alama ya uponyaji, ni alama ya kuponywa ama ni alama ya afya. Lakini pia mikono ni alama ya elimu. Ndio maana kwenye maandiko utakuta kuna watu walikuwa wanaitwa waandishi, scribes and Pharisees, alama ya uandishi ama alama ya kielimu. Lakini pia mikono kibiblia ni alama ya kipimo, measurement. Ukisoma maandiko unaona namna Mungu alikuwa anasema namna utapima kwa mikono. Mikono 12, mikono 20, mikono mingapi, mikono mingapi. Kwa nini? Kwa sababu mikono ni alama ya kipimo. Sasa leo sitaki kuongelea hivyo vitu vingi kwa sababu ya muda. Natamani tupate muda wa kwenda kuomba pale katika ukuta wa maombolezo tena usiku wa leo. Nadhani niangalie mikono kama alama ya uchumi ama ukombozi, kama alama ya nyota ya uchumi katika maisha ya watu. Na hapa nina mifano kama minne ya kibiblia ambayo natamani tuiangalie. Mfano wa kwanza ni mfano wa mtu anayeitwa Yusufu. Kile kitabu cha Mwanzo sura ya 39. Mikono kama alama ya nyota ya kiuchumi. Star. Adui akifunga mikono yako, maana yake amefunga uchumi wako. Niliwaambia wale watu, niliwapa ushuhuda wa dada mmoja ambaye alienda kwenye msiba. Na nikakutana naye miaka fulani alipoenda kwenye msiba, akanawa kwenye msiba, kumbe hakujua kwenye ule msiba kuna mtu ametumwa na mganga wa kienyeji achote maji ya watu wanaonawa kwenye msiba. Wewe jaribu kufikiria, umenawa mikono kwenye msiba, na uliponawa mikono kwenye huo msiba, kumbe kuna mtu, kuna vitu ambavyo kwenu mnaweza mkaona ni takataka, lakini kwenye ulimwengu wa giza vinafanya kazi kubwa sana. Ndipo ambapo ule mtu alikamatwa uchumi wake, alikuwa na maduka ya kafa, kila kitu alichokuwa nacho kikawa kimeharibika. Sasa angalia kile kitabu cha Mwanzo sura ya 39
mikono kama alama ya nyota ya kiuchumi. Na ndio tunaenda kukomboa mikono leo, tunamalizana na issue ya mikono na tutakuwa tumebarikiwa. Kama unaamini sema amina katika jina la Yesu. Mwanzo sura ya 39 kuanzia mstari wa kwanza. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao mkuu wa askari mtu wa Misri akamnunua mkononi mwa hao wa Ishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anamfanikisha mambo yote mkononi mwake. You can imagine hii. Unaweza kufikiria hichi kitu nasema hapa. Yusufu anauzwa kama mtumwa na anapelekwa kwa Potifa, anakaa kama mtumwa. Maandiko yanatuambia Potifa akagundua ya kwamba Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja na Yusufu, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Kwa tafsiri nyingine, nyota ya Yusufu ilionekana kwenye mikono yake. Kila alichokuwa anakishika, kila alichokuwa anakifanya, kila alichokuwa anatia mkono wake kilikuwa kinabarikiwa. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote aliyomo akayaweka mikononi mwake. You can imagine here. Ikawa tokea wakati alipoweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika mashamba. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakuwa na habari za kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula tu. You can imagine this kind of distribution here. Angalia namna ambavyo haya maandiko yanasema. Biblia inasema huyu jamaa alipomuona Yusufu, kila ambacho Yusufu alikuwa nakishika kwenye mikono yake kilikuwa kinabarikiwa. Haraka sana, unajua unapozungumzia Misri, unazungumzia mfumo, kwa mfano, unazungumzia mfumo mifumo. Misri ni sehemu ambayo kuna miungu. Kwa unapozungumzia Misri, watu wote wanaokaa Misri ni watu ambao wana elimu ya pili. Na naomba nirudie hii itakusaidia. Watu wote wanaokaa Misri ni watu ambao wamejaliwa elimu ya upande wa pili. Walipokutana na Yusufu, kwa mfano Potifa. Potifa ni mtu ambaye katika ulimwengu wa roho ana symbolize watu ambao wako upande wa pili. Alipogundua baraka wa Mungu iliyokuwa katika mikono ya Yusufu, maandiko yanasema akamwachia Yusufu kila kitu. Na maandiko yanasema na kila alichokuwa amemwachia Yusufu kwenye mikono yake kikafanikiwa, kikabarikiwa. Kwa hiyo tunaiona nyota ya Yusufu ilikuwa katika mikono yake. Na hata wa watu ambao ni wa upande wa pili, wa upande wa giza, walipomuona Yusufu, waliposoma kwenye rada zao, waliposoma kwenye mitambo yao, walipotafuta na kuangalia, wakagundua huyu jamaa ana kitu cha pekee kwenye mikono yake. Kila anachokishika kinafanikiwa, kila anachoweka mikono yake kinafanikiwa. Nyota ya uchumi katika mikono inafunuliwa kwa mtu wa kwanza tunayemuona kwenye Biblia, anaitwa Yusufu. Kila alichopewa, maandiko yanasema kilifanikiwa. Kila alichotia mikono kilifanikiwa. Ikafika mahali bwana wake akampa kila kitu alichokuwa nacho, isipokuwa Biblia inasema chakula anachokula pamoja na mke wake. Mikono yako ikiwa na nyota ya kiuchumi, kila unachokishika kinafanikiwa. Lakini adui akifunga mikono yako, utaona namna ambavyo kuna vitu unavishika, utakuwa ni kama mtu mwenye mkosi. Ndio wale watu ambao wanaanzisha kitu akifiki mwisho kinakufa. Kama ni anafuga, kama ni kuku anaweza kawafuga, wanapokaribia kufika muda, ule muda wa kuuzwa, unashangaa kideri, ama unashangaa magonjwa yanapita yanaua hicho kitu. Kwa nini? Kwa sababu adui katika ulimwengu wa roho amekamata nyota kwenye mikono yako. Kazi ya mikono yako inaharibiwa. Uchumi wako unaharibika. Kwa nini? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho hujagundua ya kwamba nyota ya uchumi imefungamanishwa kwenye mikono. Mtu wa kwanza tunamuona ni Yusufu, na kwa bahati mbaya ndugu zake hawakuona hii neema, lakini wanajimu wa Misri waliweza kuitambua hii neema iliyokuwa kwenye mikono yake. Katika jina la Yesu Kristo, popote pale unaponifuatilia, kila aina ya unajimu ulio sense na kufahamu. Hivi ndivyo watu wengi mmeharibiwa mikono yenu.
mmeibiwa nyota zenu za kiuchumi kwenye mikono, mmefungamanishwa na mikono yenu ikafungwa, uchumi ukafungwa, kazi zako zikafungwa. Wengine mkapewa misaada kama fedha, mtu anasema ngoja nikusaidie na kukopesha hii milioni mbili. Wewe unaona ni mtu amekusaidia, kumbe amehamisha uchumi wako, maana ameona kwenye mikono yako kuna baraka. Ujue kuna mtu ana shida yoyote, lakini unashangaa hii hela tu ngoja chukua tu itakusaidia. Wala ujiulizi nini, unasema hey, wewe lete tu, lakini hujajua ya kwamba katika ulimwengu wa roho hawa ni mawakala wa kuzimu ambao wameachiliwa kwa ajili ya kuhamisha uchumi wako kwenye mikono yako. Hawa ndio wale watu wanalala usiku wanaota mikono inakufa ganzi. Wanaamka wanakuta mikono inakufa ganzi. Wanaamka wanakuta mikono inakufa. Inauma. Wanaamka wanakuta mikono yao haieleweki. Kwa nini? Katika ulimwengu wa roho nyota ya kiuchumi imeibiwa kwenye mikono. Tulipokuwa pale Misri, moja kati ya maelekezo ambayo wale watu wa Mungu walikuwa wanatuambia, wanasema epukeni kuwapa watu mikono. Can you imagine pale Misri at the center of Egypt, kuna mtu ukimpa mkono namna hii anahamisha uchumi wako, anabeba uchumi wako. Niliwaambia kuna wale watu wanaitwa palm readers, anaangalia mkono wako namna hii, anajua siku utakayokufa, anaangalia mkono wako namna hii, anajua magonjwa ulionao yote, anaangalia mkono wako namna hii, anagundua uzazi utakaokuwa nao ni wa namna gani, anaangalia mkono wako namna hii, anajua how many partners you have, how your life will be long, au namna gani watu wataungana na wewe. Watu wote waliochezea mikono yako ama nyota ya uchumi wako, Mungu atahusika nao usiku wa leo, na Mungu atafungua uchumi wako na utauona utukufu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amina katika jina la Yesu. Mikono ni alama ya nyota ya kiuchumi. Yusufu anaingia Misri, kwa wasoma nyota hawa, kwa wanajimu hawa, wakasensi haraka ya kwamba ujamaa kuna kitu anacho, kuna kitu anacho kwenye mkono. Na kwa sababu hiyo alipoangalia namna yake akasema na way out, hata nimwachie kila kitu. So mimi nitaneemeka kwenye nyota yake. Mimi nitapita kupitia nyota yake, nitabarikiwa kupitia nyota yake, nitavuka kupitia nyota yake. Kwa neema ya Kristo Yesu tunaenda kuomba usiku wa leo. Na ile neema ya Mungu itakufungua, neema ya Mungu itakuweka huru, na mateso hayatatembea na wewe tena katika jina la Yesu aliye hai. Mikono kama alama ya ukombozi wa nyota. Yusufu walipomwangalia mikono yake, wakagundua ya kwamba kuna utajiri, wakagundua ya kwamba kuna baraka, wakagundua kwamba kuna hatua. Na kwa sababu hiyo wakasema tunakuachia kila kitu, tunabeba kila kitu, wewe zile tu kwenye mikono yako. Wengine wanaweza wakakuachia ofisi hapo, wengine wakakuachia duka hapo, wengine wanaweza kukupa fedha, wengine wakakupa chochote, lakini kumbe wanahamisha uchumi wako, wanahamisha baraka ambazo Mungu ameziweka kwenye mikono yako. Huyu ni Yusufu. Ngoja nikuonyeshe mtu wa pili. Huyu ni mfano wa kwanza wa Yusufu. Usije ukasahau maandiko yanasema ikawa tokea wakati alipoweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vilivyo vyote, Bwana akabariki nyumba yule Misri kwa ajili ya Yusufu, mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyonavyo katika nyumba yake katika mashamba. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari ya kitu chochote ila hicho chakula alichokula tu. Lakini alimkabidhi Yusufu. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na yote yaliyomo akayaweka mikononi mwake. Ninaomba katika jina la Yesu usiku wa leo, tunapoenda kumalizia programu hii ya maombi na ukombozi specifically kwa ajili yenu watu wangu, watu wa Mungu, kwa habari ya uchumi, your life will never remain the same in the name of our Lord Jesus Christ. Mungu atakujia, Mungu atakusaidia, na Mungu atakuvusha kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Na ile neema ya Mungu ipitayo akili za kibinadamu itafunuliwa katika maisha yako, na utajua Mungu wetu alivyo mkuu na anayeweza kufanya mambo makubwa. Kama unaamini sema amina katika jina la Yesu aliye hai. Ngoja tuone mfano wa pili, namna ambavyo nyota ya uchumi inaweza kuonekana kwa mikono. Mfano wa pili ni mtu anaitwa Yakobo. Yakobo na nyota ya uchumi kwenye mikono. Yakobo na nyota ya uchumi kwenye mikono. Wako watu wengi ambao mmeibiwa nyota zenu kwenye mikono yenu. Wengine mlisalimiana na watu wakahamisha. Wengine mlipewa fedha za kukopeshwa, wengine mlipewa fedha za msaada, lakini kumbe katika ulimwengu wa roho zilikuwa zina lengo la kuhamisha kila kitu kwenye mikono yako. Twende kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 29. Rudi tu nyuma hapo, Mwanzo sura ya 29
kuanzia ule msari wa 15, Mwanzo sura 29 kuanzia msari wa 15. Haleluya, haleluya, haleluya. Sante Yesu kwa wema wako. Labani akamwambia Yakobo, kwa sababu wewe ni ndugu yangu, basi je unitumikie bure? Niambie mshahara wako utakuwa nini. Kumbuka wakati huu Yakobo anamkimbia ndugu yake Esau na anajikuta kwenye nyumba ya mtu mwingine anaitwa mzee Labani. Kumbuka pia Labani ni alama ya wasoma nyota na wahajiri, wale watu wahasiri, wapunga pepo. Labani alikuwa na miungu, ni mwabudu miungu, mwabudu shetani. Anakutana na mtu mwenye mbaraka. Hapo Yakobo ametoka kubarikiwa na baba yake, baraka zote anazo. Alafu anajikuta anaangukia kwenye nyumba ya Labani, mganga wa kienyeji. Sasa angalia kitu kinachotokea. Labani akamwambia Yakobo, kwa sababu wewe ni ndugu yangu, basi unitumikie bure, niambie mshahara wako utakuwa nini. Labani alikuwa na binti wawili, jina la mkubwa Lea na jina la mdogo Raheli. Naye Lea macho yake alikuwa dhaifu, lakini Raheli alikuwa mzuri wa umbo na mzuri wa uso. Yakobo akampenda Raheli, akasema nitakutumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli binti yako mdogo. Labani akasema afadhali nikupe wewe kuliko nimpe mwingine, kaa kwangu. Yakobo akamtumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli, ikawa machoni pake kama siku chache tu kwa vile alivyompenda. Yakobo akamwambia Labani, nipe mke wangu, maana siku zangu zimetimia, niingie kwake. Labani akakusanya watu wote wa mahali pale, akafanya karamu. Ikawa wakati wa jioni, akamtoa Lea binti yake, akamletea Yakobo, naye akaingia kwake. Laban akampa Lea mjakazi wake Zilpa awe mjakazi wake. Ikawa kulipokuwepo asubuhi, kumbe ni Lea. Akamwambia Labani, nini hichi ulichonitenda? Sikukutumikia kwa ajili ya Raheli? Mbona umenidanganya? Labani akasema, havitendeki hivi kwetu kumtoa mdogo kabla ya mkubwa. Timiza siku zake 7, nasi tutakupa huyo naye kwa utumishi utakaonitumikia miaka 7 mingine. Yakobo akafanya hivi, akatimiza siku zake 7, naye akampa Raheli binti yake kuwa mkewe. Kitu ambacho Yakobo hakujua ni kwamba Labani katika ulimwengu wa roho alikuwa ameshachungulia mbaraka wa Mungu ulio kwenye mikono yake. Kwa hiyo awamu ya kwanza amemtumikisha miaka 7, anategemea atapewa ujira wa kile alichokitaka. Akapewa Lea. Alafu anamrudishia hoja nyingine, sema ukitaka nitembee tena na wewe, tumika tena miaka 7. Shida ya watu wengi, kwa sababu hatuishi kiroho, kuna vitu vingi hatujui. There are people when they see you like this, they can trace your life 5 years future. Anaiangalia miaka yako 5 inayokuja mbele. Anaweza akajua ulikuwa utakuwa kwenye nafasi gani, utakuwa na maisha gani, utakuwa na aina gani ya maisha. Ndio mahali ambapo watu wengi wameibiwa nyota za ndoa kwenye maisha yao. Ndio mahali ambapo watu wameibiwa nyota za kihuduma kwenye maisha yao. Ndio mahali ambapo watu wameibiwa nyota zao mbalimbali kwenye maisha yao. Wanaachwa hapo. Wanakuwa na maswali tu, mbona mimi sifanikiwi? Nafanya kazi sana sifanikiwi. Kila ninachokusa kinaharibika. Mbona najitahidi sana mtumishi wa Mungu, mimi sijui nini kitakachonisaidia? Labani ameshaangalia kwenye ulimwengu wa roho, akaona mbaraka wa Mungu unaojifunua kwenye mikono ya Yakobo kwenye hii miaka 7 anayomtafuta Raheli. Akasema hapana, na idiverge, atanitumikia miaka mingine 7. Maandiko yanasema Yakobo akaingia miaka mingine 7 ya kumtumikia ili ampate Raheli. You can imagine. Angalia maandiko yanasema nini. Ule mstari wa 25. Ikawa kulipokuwa Yakobo akafanya hivi, akatimiza siku 7, naye akampa Raheli binti yake kuwa mkewe. Labani akampa binti yake Raheli mjakazi wake Bila awe mjakazi wake, akaingia kwa Raheli, naye akampenda Raheli kuliko Lea, akamtumikia kwa ajili ya miaka mingine 7. Sasa angalia hapa, mission ya Yakobo kumtumikia Labani ilitakiwa iishie hapo. Alitakiwa achukue wake zake arudi kwao. Sasa kwenye mstari wa kwenye hii sura, tuangalie hii sura ya 30 kuanzia mstari wa 25. Yakobo anagundua sasa ni muda wangu wa kuondoka. Ikawa Raheli alipomzalia Yusufu, Yakobo akamwambia Labani, nipe ruhusa niende kwetu na kwenye nchi yangu, nipe wake zangu na watoto wangu
niliyokutumikia niende zangu. Eh? Maana umejua utumishi wangu niliyokutumikia. Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. You can imagine this. Anasema nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Sasa nataka ushike neno moja hapa ambalo ni la muhimu sana. Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, nimetambua ya kwamba. Hili neno ni kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Manake hapa roho ya utambuzi ilifanya kazi. Huyu Labani tunayemzungumza ndio Labani ambaye alikuwa na vinyago ambavyo Raheli alitoroka navyo. Msomaji mzuri wa Biblia atagundua namna ambavyo huyu mzee Labani alikuwa ni mwabudu shetani na ni agenti mchawi aliyepindukia. Na alikuwa tayari kwa ajili ya kutembea na nyota ya huyu jamaa. Lakini anamwambia nimetambua. Hii baraka inayoingia kwenye nyumba yangu sio kwa ajili ya mikono yangu. Hii baraka iliyoachiliwa ni kwa ajili yako mzee Yakobo. Ikiwa nimepata fadhili usiondoke. Chagua tena utanitumikia namna gani. Ndipo anaingia agano jingine. Kumbuka hapa ameshapiga miaka 14 na sasa anaingia agano jingine tena la kuingia kwenye maagano mengine. Anasema sasa nitaenda kwenye hema lako, nitajichagulia kila kondoo ambaye ama mnyama mwenye madoa madoa. Wanakubaliana maagano ya namna hiyo. Ili ni nini? Kwa nini Labani anamngangania Yakobo? Anasema nimetambua ya kwamba Bwana ananibarikia kwa ajili yako. Kuna aina ya mbaraka ulikuwa unafunuliwa kwenye nyumba ya mzee Labani. Nisikilize, hii baraka ya Mungu ikiwa kwenye mikono yako, haijalishi unafanya kazi na wapagani. Unaweza ukajikuta unawafanikisha wapagani na unabaki kawaida. Mwenye sikio na asikie kitu nasema. Tunamuona Yusufu alimfanikisha Potifa. Potifa alikuwa hajaokoka. Wako watu wengi mnafanikisha taasisi mbalimbali. Wasimamizi wa hizo taasisi wengine si watu wa Mungu, wala hawamjui Mungu kabisa. Lakini wamegundua potential iliyo katika mikono yako. Na wanatumia hiyo potential kwa ajili ya manufaa yao wenyewe. Na wakati mwingine unafurahi unasema afadhali huu mshahara wa milioni moja na laki mbili, huu mshahara wa milioni mbili unanitosha kabisa. Lakini kumbe kwenye mikono yako kuna baraka ambayo inaweza kupita huo mshahara, unaweza kupita hiyo sehemu. Ni muhimu sana ujue ya kwamba mbaraka wa Mungu ukiwa juu yako hauchagui mahali pa kujifunua. Mwenye sikio na asikie kitu roho anasema. Mbaraka wa Mungu ukiwa kwenye mikono yako hauchagui utumike na Wakristo peke yake. Mbaraka wa Mungu ukiwa juu yako utafanya kazi na Waislamu na wenyewe nao watafaidika kwenye mbaraka huo. Unaweza kujifanya kazi na wapagani kabisa wasiomjua Mungu. Kwa mfano Potifa alikuwa mjui Mungu wa Yakobo. Lakini kwa maandiko yanatuonyesha baraka za Mungu zokuwa kwenye mikono ya kwenye mikono ya Yusufu hazikuzuiwa na upagani wa Potifa kujifunua. Ndivyo ambavyo hata nijue kuna watu ambao wanaweza wakatumia mikono yako wakafanikiwa, wakaendelea wao kusogea, wakaendelea kupiga hatua, lakini ukajikuta umebaki maskini. Mbaraka wa Mungu ulio kwenye mikono ya Yakobo hayakuzuia kujifunua kwenye nyumba ya Labani mwabudu shetani. Ni kweli mabosi zako yaweza kawa ni mafimason kabisa, yaweza kawa ni wabudu shetani kabisa, watu walio kuzunguka yamkini watu ambao hawafanya hawamjui Mungu wako, lakini kuna kitu wamekigundua. Wanasema si hatuwezi kumwachia huyu mtu, ni wa muhimu sana, atufaa kwenye hiyo ofisi. Na wakati mwingine unafikiri kama ni sifa au unafikiri kama ni kitu cha muhimu, hatuwezi kumwachia, anatufaa sana, anatufaa sana. Lakini wamegundua kwenye mikono yako kuna zalisha, kwenye mikono yako kuna baraka, kwenye mikono yako kuna neema. Na hata kama wana miungu migeni, baraka ya Mungu iliyo kwenye maisha yako inaweza kutumika kuwavusha na wao hapo walipo. Usiku wa leo Mungu anaenda kutingisha hata mifumo ambayo imekamata uchumi wako, ofisi mnazofanya kazi ambazo haziachilii zile baraka mnazotakiwa kuachiliwa. Wengine mmezuiwa kuinuliwa vyeo, mmezuiwa kuinuliwa kiuchumi, mmezuiwa kupandishwa mishahara kama ishivyo Bwana wa majeshi aliyenituma hapa katika jina la Yesu. Potifa atakubaliana na mshahara wako katika jina la Yesu aliye hai. Yakobo na Labani, Labani aliamua kumuomba Yusufu aamue aina ya mshahara. Ndivyo ambavyo natangaza katika jina la Yesu aliye hai. Kama ni mapenzi ya Mungu wewe kwa kwenye kampuni, utaendelea kwa kwenye kampuni. Lakini kama sio mapenzi ya Mungu, Bwana atakuondoa katika jina la Yesu, na utukufu wa Mungu utaonekana katika jina la Yesu aliye aliyokoka na aseme amina. Rika saka na bashando romosia. Kuna kitu nataka ushike hapa. Baraka za Mungu hazizuiwi na waliookoka au hawajaokoka.
zilijifunua kwa Potifa asiyemjua Mungu. Zilijifunua kwa Labani. Wanyama wakawa wanaongezeka kupita kawaida kwa sababu ya nyota ya uchumi iliyokuwa kwenye mikono ya mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Yakobo. Akawa anabarikiwa, nyumba ya mpagani inabarikiwa, lakini huyu anabaki mtumwa. Unajua habari mbaya ni nini? Wakati Potifa anaongezeka, Yakobo amebaki kwenye, wakati Potifa anaongezeka, wakati huyu Yusufu amebaki kwenye jina lile lile, huyu ni mtumwa, nilimnunua ni mtumwa. Unajua kujifikiria watu unawapa mafedha, mabilioni ya fedha, lakini wanaendelea kuchukulia kama walikutoa matopeni. Wanakuona kama una mahali pa kwenda. Wanakuona kama mtu wa kawaida. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu anakurejeshea heshima, Mungu anakurejeshea hatua, Mungu anarudisha haki yako kwenye mikono yako katika jina la Yesu. Na utajua Mungu aliye hai anaweza kuinua watu wake anayeamini na aseme amina katika jina la Yesu aliye hai. Angalia sana hichi kitu ni cha ajabu sana. Kwa Labani vile vile, Yakobo anaingia kwenye nyumba ya Labani, na inakuwa ni kitu cha ajabu sana. Kwenye nyumba ya Labani, kwa muabudu shetani, baraka ya Mungu inaonekana. Kwa hiyo haijalishi unafanya kazi na watu waliookoka ama hawajaokoka, wanaomjua Mungu ama wasiomjua Mungu, lakini kuna kitu usipokigundua utajikuta wao wanapiga hatua, lakini wanabaki kukukarili. Labani anamwambia, nimetambua, I have already discerned in my spirit, it is through you I can prosper. It is through you I can move on. It is through you I can expand myself. Ninatangaza katika jina la Yesu aliye hai, baraka ya Mungu iliyo katika mikono yako isiwanufaishe watu wengine peke yao, ikunufaishe na wewe kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Ifunue baraka zisizo za kawaida, ifungue kibali kisicho cha kawaida, ifungue upako usio wa kawaida katika jina la Yesu. Tunapoenda kuomba usiku wa leo, natangaza ya kwamba hizo baraka zitahama kwenye territory za maadui, zitahama kwenye territory ya Potifa. Hautaka kwa Potifa wakafaidika wenyewe, hautakuwa kwa Labani, Labani akafaidika mwenyewe. Hizo baraka zikufikie katika jina la Yesu aliye hai. Hayo mabilioni ya pesa yakufikie na wewe. Hizo dola, hizo ubia zikufikie na wewe katika jina la Yesu aliye hai. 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 Hizo contract zikufikie na wewe katika jina la Yesu aliye hai. Wewe ufugaji unaosimamia ukufikie na wewe katika jina la Yesu. Kila ambacho unakisimamia popote pale unaponifuatilia, hii neema imefunuliwa inaookoa wanadamu wote. Hii neema imefunuliwa inaowafungua wanadamu wote, kuwatenga na kila aina ya utumwa, kuwatenga na kila aina ya uharibifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Riko sori andara bashaka rabako riandara basia. Riando robo sikirianda kaboka. Teriando robo sikirianda robo kotai. Ninasikia vilio vya watu wengi ambao wamefanywa kama kina Yusufu. Ninasikia vilio vya watu wengi ambao wamefanywa kama kina Yakobo. Ninasikia vilio vya watu wengi wamefanywa kama kina Yusufu, wamefanywa kama kina Yakobo. Mikono yao inaweza kufanya vitu vingi, lakini haviwasaidii wao, vinasaidia watu wengine. Sikia neno la unabii wa Bwana kutoka hapa kwenye madhabahu Yerusalemu. Mungu anapanua na Mungu anakuvusha katika jina la Yesu aliye hai. Baraka iliyo katika mikono yako inafunuliwa hadi kwa watoto wako, inafunuliwa mpaka kwenye kizazi chako. Hiyo roho ya koma, hiyo roho ya kufaidisha wengine na wewe ukakwama njiani, imefika mwisho katika jina la Yesu. Binti amka, kijana amka, mwanaume amka, mama amka katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai, ninatuma miale ya moto, malango ya masaya, nguvu za Roho Mtakatifu, malango ya masaya katika jina la Yesu. Ninakomboa nyota yako. Baraka yako haitafaidisha watu wa pembeni peke yao. Baraka yako ipite ikujilie na wewe kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Raibo sakaya ndarabasaka rika santa ramakoria. Kuna watu ambao wengine mmekaa kwenye nafasi za mabosi, mabosi wasio na sifa, mabosi wasiojua hata kitu wanafanya, lakini wewe wanakukaimu, unafanya kazi zao zote, wao wanapata sifa, wao wanainuka, wanabaki pale pale katika jina la Yesu Kristo. Wengine naona kwenye ulimwengu wa roho, Mungu atawaondoa kwenye hizo nafasi na Mungu atawapandisha nyinyi katika jina la Yesu aliye hai. Yeyote anayekutumia wewe, anayetumia baraka wa Mungu.
Mungu ulio kwenye mikono yako kwa ajili ya kupiga kwake hatua. Ninaona akishuka, ninaona ukipanda katika jina la Yesu. Ninatamka kama mtumishi wa Mungu, natamka kama kuhani, natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yote yaliyoliwa na parare, yaliyoliwa na nzige, yaliyoliwa na tunutu, yaliyoliwa na madumadu, yaliyoliwa na nzige, wherever you are, the power of God is touching you right now. Masakara mashandu robusaka. Jesus, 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 Jesus. Jesus, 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 Jesus. Kuna kilio hapa, kuna kilio hapa. Kuna watu wanateseka hapa. Kuna watu wameteswa hapa. Ni wakati wa kulipwa. Ni wakati wa kulipwa mara saba. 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 Ninasikia ndani yangu ni wakati wa kulipwa mara saba. Wewe baraka ya Mungu iliyo kwenye mikono yako, ulifunga na kuomba. Wengine ndio mnasukuma hizo kampuni kwa maombi, mnazisukuma kwa sadaka, mnasukuma hizo biashara kwa maombi, mnazisukuma kwa sadaka. Mungu anasema niseme na ninyi, ni wakati wa kulipwa mara saba. Ni wakati wa kulipwa mara saba. Ni wakati wa kulipwa mara saba katika jina la Yesu aliye hai. Riandorobo shekeri andarabasai. Labani anamwambia Yakobo, nimetambua ya kwamba nabarikiwa kwa ajili yako. Ni hatari sana kwa sababu hivi vitu vyote vinaendelea. Yakobo is unconscious. Hajui kinachoendelea nini. Lakini ujamaa ameshachungulia kwenye darubini zake akagundua baraka hizi, pamoja na kwamba na miungu yangu, baraka hizi hazitokani na mimi. Baraka hizi zinatokana na ujamaa ambaye ana Mungu wa Kiebrania. Rika sandara bashenderebosa. Mfano wa mwisho alafu nikaombe na wewe. Mfano wa mwisho wa mbaraka wa Mungu kwenye mikono. Tunaenda kuomba hapa leo, mfano wa mwisho. Mfano wa mwisho ni mfano wa Ayubu. Na mtazamo wa shetani kwa habari ya kazi ya mikono ya watu. Ayubu, mfano wa Ayubu. Ayubu sura ya kwanza. Namna mbaraka wa Mungu unaweza ukaa kwenye mikono ya mtu. Ayubu sura ya kwanza. Nani ambaye anaweza kubisha kwamba Ayubu alikuwa ni mtu mwenye kubarikiwa? Tusome Ayubu sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza polepole. Nikuonyeshe nyota ya utajiri na nyota ya baraka kwenye mikono ya watu. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana uovu. Kisha walizaliwa kwake wana saba. Na binti watatu. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000. Na ngamia 3,000. Na jozi za ng'ombe 500. Na punda wake 500. Na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote upande wa mashariki. Na wanaoenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kukula na kunywa pamoja nao. Basi ilikuwa hapo hiyo siku za karamu zipokuwa zimetimia, Ayubu utuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini ya kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Sasa haijalishi wametenda kwenye matendo, lakini anasema yamkini wamefanya mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Sasa angalia kuanzia mstari wa sita. Ilikuwa siku moja hao watu wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha mbele za Mungu, shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka tena kuzunguka zunguka duniani, na tena kutembea huku na huku humo. Yaani shetani mzururaji tangu zamani na mpaka sasa. Kisha Bwana akamuuliza shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mtu aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, sasa angalia ya majibu ya shetani. Je, huyu Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe ukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyonavyo, kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka. Even Satan is aware. Hata shetani anaelewa ya kwamba nyota ya utajiri na baraka ziko katika kazi ya mikono ya watu. Angalia hapa anasema, je, huyu Ayubu yuakucha bure? Wale wasomaji wa Biblia watagundua nimeandika the revelation behind the book of Job.
na nikasema kitabu cha Ayubu kinagawanywa kwenye fezi mbili. Fezi ya kwanza ni fezi ya Ayubu kupigwa kiuchumi, na fezi ya pili ni fezi ya Ayubu kupigwa kwenye afya yake. Na waliofuatilia watagundua nilisema ya kwamba the highest demonic oppression, it is when Satan is dealing with your body. Unakumbuka aliporudisha majibu baada ya kumpiga Ayubu mali zote, Mungu akamringishia shetani anambia unaona haka jamaa bado nikaaminifu kana nipenda, akamwambia hujajua wewe huyu jamaa tukipiga afya yake mfupa kwa mfupa ngozi kwa ngozi atakukufuru. That means it is a satanic mentality. When he deal with your health, when he deal with your body, ana hakika akigusa mifupa yako lazima umkane Mungu. The second phase, phase ya pili ya kujaribiwa kwa Ayubu ni phase ambayo alipigwa afya yake, akapigwa na majipu, akaharibiwa mwili mzima, akavurugwa. Lakini mimi siko hapa kuangalia revelation behind the book of Job. Nataka nikuonyeshe hapa ni kwamba shetani anasema mentality yake mbele za Mungu, na hii mentality lazima kanisa ielewe. Anasema wewe kumzingira kwa ukigo pande zote, hiyo namba moja, manake nilipoenda kugusa sikupata nafasi. Lakini namba mbili anasema si tu kwamba kwa ukigo, anasema pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo anamuuliza Mungu. Alafu anaona tena kitu kingine ambacho ndio nataka ukione hapa. Anasema kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka kabisa. That means kuna baraka ambayo huwa inaachiliwa kwenye mikono ya watu, kwenye kazi za mikono ya watu. Ndipo utagundua mtu akifunga mikono yako amefunga uchumi wako, akikamata mikono yako amekamata uchumi wako. Even Satan is aware that the blessing of the Lord is not dwelling in our hearts. The blessings of the Lord is upon our hands. Ndio maana Biblia inasema kwenye Kumbukumbu la Torati inasema nitabariki kazi ya mikono yako. Zile kazi unazozifanya kwa mikono yako, hasema nitabariki. Huyu Ayubu ni mtu mwingine anayotuonyesha mfano wa nyota ya utajiri. Huyu jamaa maandiko anasema alikuwa na ngamia wangapi? Zaidi ya 7,000. Kondoo sijui wangapi. Kazi za mikono zimebarikiwa. I'm here to pray with you right now wherever you are. Na karibia kumaliza. Leo ni siku ya kudina mikono. Moja kati ya kitu ambacho Mungu anataka tushughulikie hapa leo ni ile mifumo ya giza iliyoiba na kuhamisha nyota za watu. Habari ya kugusa vitu mnafanya kazi hazifanikiwi imefika mwisho. Kushika uchumi unakataa imefika mwisho. Nataka Mungu akusaidie utakapofuga mikono yako ikatoe matokeo. Utakapoandika kile unachoandika ikatoe matokeo. Na natumia nafasi hii kumpongeza sana Pastor Anna kwa kufanikiwa leo kuwa daktari. Ushindi wako daktari Anna sio wa kwako peke yako, ni ushindi wa kanisa na ni ushindi wa taifa na ni ushindi wa familia yako. Tunakupongeza sana na Mungu akuongezee bidii kwenye kazi ya mikono yako. Ukapande kutoka hapo uende mahali pengine bado hujafika. We expect you to become a professor in the name of Jesus Christ. Tunatamani kanisa la Mungu mnisikilize mahali popote pale ulipo. In the name of our Lord Jesus Christ. Tunaenda kushughulikia kitu kizito hapa kwa neema ya Kristo Yesu Bwana wetu. Ya kwamba kila aina ya mfumo ulioharibu kazi ya mikono ya watu, iliyosababisha watu wengi watembee katika umaskini, uliosababisha watu wengi watembee katika kufaidisha wengine wakati wao wanakwama kwenye maofisi, wanakaimu nafasi lakini wanaoinuka ni watu wengine. Hii ni alama ya wazi kazi ya mikono yako zimeibiwa. Baraka yako ambayo Mungu ameiachia kwenye mikono yako sio kwa ajili yako, imekuwa ni kwa ajili ya watu wengine. Na leo mara ya mwisho tunaenda kuhitimisha, tutanawa tena kwa maji ya vuguvugu, tanawa na chumvi kama ambavyo Mungu alielekeza. We are going to do it again. Kama ambavyo umesikia shuhuda, sio kitu cha kawaida. Roho Mtakatifu anaelekeza wale wanaofahamu, wanaofuatilia huduma yangu, mimi sina hayo baada ya kutumia chumvi wala maji. Lakini Roho wa Mungu akinisemesha, ninatii sawa sawa na Mungu anavyosema. Elia alikuwa mwanadamu kama sisi na alitii. Natamani sana siku ya leo. Ninatangaza katika jina la Yesu aliye hai. Yeyote ambaye ananifuatilia mahali popote, kwa neema ya Kristo Yesu Bwana wetu, kila nyota ya uchumi iliyoibiwa kwenye mikono ni saa ya leo, ni leo. Natamani hiyo
hiyo simu uliyoishika, naomba usiishike. Kama unaweza kuiweka mbele yako, iweke mbele yako. Nataka tu mikono iwe wazi, isiwe imeshika kitu chochote. Let your hands be open, isishike kitu chochote. Na tayari nimeanza kusikia moto kwenye mikono yangu inaanza kutoka. Tayari nguvu ya Mungu inaanza kutembea kila mahali katika jina la Yesu aliye hai. Tunaenda kuomba kwa habari ya kurudisha nyota za kiuchumi kwenye mikono ya watu. Wengine mtasikia moto kwenye mikono usio wa kawaida. Wengine mtasikia mikono inatetemeka, mtasikia mikono. Mwingine ameanza kuona mikono yake ni kama inaanza kutoa jasho. Wakati naanza kuhubiri, tangu wakati ule nazungumzia kwa habari ya utumwa wa Yakobo, kwa Labani unavyomtajirisha mtu wa mataifa. Ulianza kusikia mtetemo na ulianza kusikia kuogopa. Mungu anataka avunje na haribu malango ya masaa haya. Baba, asante kwa ajili ya uaminifu wako. Weka tu simu yako, ongeza sauti yako kwenye simu na usikae mbali na simu yako. Kaa karibu na simu yako, alafu mikono yako yafungue wazi. Asante kwa ajili ya watoto wako wanaonifuatilia, mamia ya watu hao wanaonifuatilia na watakaonifuatilia baada ya leo. Nguvu zako Mungu zinaweza kutuokoa. Tumekuwa ni kina Yusufu ndani ya nyumba ya kina Potifa. Kina Potifa wamefanikiwa na wakatukabidhi kila kitu, lakini tukabaki na majina ya watumwa. Leo e Bwana, tumegundua ya kwamba nyota yetu na baraka uliyoachia kwenye mikono yetu haijawa na faida kwetu, na ndio maana wengine wamekuwa na madeni, wengine wamekuwa na mateso. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, nguvu zako zinaweza kushuka leo na kukomboa mikono ya watu hawa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uweza wako unaweza kushuka na kukomboa watu hawa. Tumegundua wengine ni kina Labani, e Bwana, ni kina Yakobo, e Bwana, wametembea kwenye nyumba ya Labani kwa muda mrefu, wamejitoa kwa Labani kwa muda mrefu wakijitahidi, lakini Bwana, Labani akagundua kwa uchawi na kwa ushirikina, na wakaibiwa nyota zao kwenye mikono yao. Baba, mikono hii ni meupe, haijashika kitu chochote, inatamani kushikwa na wewe katika jina la Yesu aliye hai. Natuma malaika kwenye kila nyumba, natuma malaika kwenye kila kitongoji, natuma malaika kwenye kila bara, natuma malaika kila mahali katika jina la Yesu. Nguvu zote za giza zilizo amisha utajiri kwenye mikono ya huyu dada, pepo uliyekaa kwenye mikono, ninakuamuru tangu sasa, kwenye huo mkono wa kushoto unaoanza kuuma sasa, pepo ninakuamuru toka, achia uchumi wake kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, achia mikono katika jina la Yesu. Ninaona mtu ambaye mkono wa kushoto unaanza kuuma, mkono wa kushoto unaanza kuuma kwenye kiwiko, katika jina la Yesu Kristo ninatuma miale ya moto, ninatuma malaika, gusa mikono ya watu hawa, gusa mikono ya watu hawa. Nyota zilizoibiwa, nyota zilizoibiwa kwa kushikana mikono, nyota zilizoibiwa kwa kupewa fedha, nyota zilizoibiwa kwa mikopo, nyota zilizoibiwa kwa kusaidiwa, katika jina la Yesu aliye hai, ninaamuru tangu sasa, nguvu za giza achia mikono yao, roho za kipepo achia mikono yao, ile baraka iliyoibiwa kwenye mikono na irejesha sasa kwa jina la Yesu. Moto kila mahali, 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 fire everywhere, fire everywhere, moto kila mahali, moto kila mahali, moto upite, moto upite kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono, unaharibu mashamba yake, unaharibu mazao yake, unaharibu mimea yake, unaharibu fedha zake, unakula fedha katika jina la Yesu. Ewe roho ya chuma ulete, uliyekaa kwenye mikono, unayetumika kumtumikisha katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, ninaamuru tangu sasa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, achia cheo chake, achia nyota yake, achia nyota ya utajiri. Wale ambao fedha zao haziwasaidii, wanafanya kazi nyingi lakini hakuna kinachoingia, wamekuwa watu wa kudhulumiwa, nguvu za giza zilizokaa kwenye mikono, ninatuma moto hapo Amerika, ninatuma moto hapo Tanzania, Dar es Salaam, Dodoma, Singida, Arusha, Morogoro, mahali popote, katika jina la Yesu. Roho ya utumwa iliyokamata mikono yako, toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu. Fire everywhere, fire everywhere, fire everywhere, achia mikono. Ninaita hizo nyota, nyota za uchumi zilizoibiwa kwenye ulimwengu wa roho, zilizokamatwa kwenye ulimwengu wa roho, saa imefika vya kutetemeshwa, vitetemeshwe, vya kung'olewa, ving'olewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natuma nguvu ya Mungu, natuma nguvu ya Mungu, natuma nguvu ya Mungu, natuma nguvu ya Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
katika jina Yesu. Ninaona kitu kama kimbunga, ninaona kitu kama kimbunga kinapita kila mahali, kinapita kila mahali. Kimbunga hiki kimebeba baraka za watu ambao ziliibiwa katika jina Yesu, fedha za watu ambazo ziliibiwa. Horobo sandara basaka riko sandara bakoria riando robo koria ndara basika katika jina Yesu. Ewe nguvu ya giza uliyekamata mikono, uliyefunga hiyo mikono katika jina Yesu, saa imefika, acheo mikono yake, acheo mikono yake, acheo mikono yake. Sahi katika jina Yesu, sahi katika jina Yesu, sahi katika jina Yesu. Mikono ifunguliwe, naachia moto kwenye mikono, naachia moto kwenye mikono. Leo ni mwisho, leo ni mwisho. Tunafuta, rudisha mali zao, rudisha mali zao, rudisha mali zao, rudisha utajiri wao, rudisha sahi, rudisha kwa jina Yesu, rudisha kwa jina Yesu, rudisha kwa jina Yesu. Narejesha nyota za utajiri, narejesha kibali chao, narejesha hatua yao, narejesha hatua zao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nguvu za giza zilizokamata mikono, zilizokamata uchumi, ninakuamuru pepo, roho ya chuma ulete, roho ya mateso kwenye ofisi, roho inayofanikisha kina Labani, roho inayofanikisha kina Potifa, na huyo akazuiwa katika jina Yesu. Mwachie huyo binti haraka, mwachie huyo mwanamke haraka, achie huyo kampuni haraka, achie huyo ofisi haraka, achie huyo nafasi haraka, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu natuma upanga, kwa damu ya Yesu natuma upanga, kwa damu Yesu natuma upanga, upanga wa roho rabo shanta ramakae robo sekerianda rabasikiriando robosa rika sanda rabakorianda rabakae serianda robo korianda rabasika rika taria mosika yanda rabakoria katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Mali zake zirejeshwe, cheo chake kirejeshwe, kibali chake kirejeshwe, baraka yake irejeshwe, hatua yake irejeshwe. Ninaachia moto kwenye mikono, naachia moto kwenye mikono. Rejesha mali yake, rejesha utajiri wake, rejesha hatua yake, rejesha tangu sasa katika jina la Yesu aliye hai. Kuna mtu unanifuatilia, mikono yako unasikia inachoma, unasikia mikono inachoma. Mungu anakufungua katika jina la Yesu. Yesu anakufungua katika jina la Yesu. Rika sanda rabashende rebusika reko pariandora basika rika telia mamosika randa rabuka reketelia mamosia leko parianda ribosaka rika senterema katae katika jina la Yesu lenye nguvu, katika jina la Yesu lenye mamlaka, katika upanga wa Roho Mtakatifu ninarudisha, ninarudisha utajiri wao, ninaruwapandisha. E Bwana, hawatakuwa watumwa tena, kama ambavyo Yusufu hakubaki kuwa mtumwa kwa Potifa, ndivyo ambavyo udada atakuwa mtumwa kwenye kampuni katika jina la Yesu aliye hai. Kama vile ambavyo, kama vile ambavyo Yakobo akubaki mtumwa kwa Labani, ndivyo ambavyo udada huyu kijana huyu mwanaume hatabaki kuwa mtumwa kwenye ofisi katika jina la Yesu aliye hai. Narejesha nyota ya utajiri, narejesha nyota ya utajiri, narejesha nyota ya utajiri, narejesha nyota ya utajiri, narejesha nyota ya utajiri katika jina la Yesu. Roho ya kifrimason iliyoiba uchumi wake, iliyokamata uchumi wake, iliyofunga uchumi wake, saa imefika kwa mamlaka ya jina Yesu. Itoke, iache uchumi, itoke, iache uchumi, itoke, iache uchumi. Achie hiyo fedha zake, hizo fedha zake, hizo mali zake, hizo baraka zake katika jina Yesu. Tangu leo chochote atakachoshika kikafanikiwe, tangu sasa chochote atakachoweka mkono kikafanikiwe, tangu leo katika jina la Yesu. Kifanikiwe, kifanikiwe. Akiwa kwenye biashara, biashara ifanikiwe. Akiwa kwenye uvuvi, uvuvi ufanikiwe. Akiwa kwenye kilimo, kilimo kifanikiwe. Akiwa ofisini, ofisi ifanikiwe katika jina la Yesu. Imeandikwa ya kwamba chochote utakachoshika kitakuwa na baraka katika jina la Yesu. Ninabariki kazi ya mikono yao, ninabariki uchumi wao katika jina la Yesu. Rika sanda rabashaya. Mungu bado anafungua watu, ninaona mikono inafunguliwa. Mwingine unasikia mkono wako unazunguka, Mungu anaendelea kufungua watu. Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. Pita Bwana, pita Bwana, pita hapo nyumbani, pita, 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 pita hapo chumbani, pita hapo sebleni, pita, tembea e Bwana, pita, tembea e Bwana, pita, tembea e Bwana, pita, tembea e Bwana, pita na moto, pita na moto, pita.
pita na moto, pita na moto, pita na moto, pita na moto. Ambaye ametafuta kazi muda mrefu, moto urejeshe kazi yake. Ambaye ametafuta uchumi muda mrefu, moto urejeshe uchumi wake. Katika jina Yesu, na ipige roho ya kufilisiwa, na ipige roho ya magonjwa, na ipige kwa damu ya Yesu, na ipige kwa damu ya Yesu. Rika sando robo shende rebo sakaya. Riko saka raba shanda raba koria. Hii nguvu ya Mungu inashuka kwa Elizabeth Moe. Right now in the name of Jesus. Elizabeth Moe, let the power of the Lord Jesus Christ touch you wherever you are in the name of Jesus. Rika parobo shanda raba koria. Rika sendi ya rama shende rebo saka. Ninatangaza taja majina yako, andika majina yako hapo. Andika majina yako, andika majina yako na watoto wako, mume wako. Tangaza majina yako, yaandike majina yako. Yeyote anayeandika majina yake hapa, ninatangaza katika jina la Yesu Kristo, uchumi wake ufunguliwe, nyota ya utajiri rejeshwe, nyota ya utajiri itunzwe katika jina la Yesu Kristo. Upokee fedha ukafanye kazi ambayo utalipa sawa sawa na kazi uliyofanya katika jina la Yesu. Hautatapeliwa wewe tena, hautaibiwa wewe tena. Kazi za mikono yako zitapata kibali, zitapata kibali ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Ufukaji wako utapata kibali katika jina la Yesu. Kama unavyoandika leo, huu ni mwanzo mpya, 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 huu ni mwanzo mpya. Nasema ni mwanzo mpya, nasema ni mwanzo mpya, nasema ni mwanzo mpya, nasema ni mwanzo mpya, ni mwanzo mpya, ni mwanzo mpya. As you write is a new beginning, as you write is a new beginning in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Uchumi wako umekombolewa, uzao wako umekombolewa, biashara zako zimekombolewa. Baraka juu ya baraka, baraka ya kilimo, baraka ya ufugaji, baraka ya kazi, baraka kila mahali, kila jina linaloandikwa hapa katika jina la Yesu aliye hai, mikono yake ikafunguliwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Umaskini usiwe tena, laana zisiwe tena, mikosi isiwe tena, kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Mara saba unalipwa, mara saba kazi ya mikono yako ibarikiwe. Oh, unayefuga, ufugaji wako ukawe na baraka, kila unachokifanya kikawe na baraka, kila unachokitenda kikawe na baraka. Baraka juu ya baraka, baraka ya kihuduma, baraka ya kihuduma. Unayemtumikia Mungu ukalipwe sawa sawa na utumishi wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yale yaliyoliwa na parare, yaliyoliwa na tununtu, yaliyoliwa na madumadu, yaliyoliwa na nzige, na yarejesha, na yarejesha. Miaka ya hasara, miaka ya mateso isitajwe tena kwako, isitajwe tena kwako. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Yote yaliyoliwa na parare, yote yaliyoliwa na nzige, yote yaliyoliwa na madumadu, ninayarejesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea mali zako, pokea uchumi wako, pokea baraka zako, pokea kwa jina la Yesu. Tangu leo kazi ya mikono yako imebarikiwa, tangu leo uchumi wako umebarikiwa, tangu leo watoto wako wamebarikiwa, tangu leo uzao wako umebarikiwa. Nyota yako haitaibiwa, nyota yako haitatumikiwa, haitafanikisha watu wengine katika jina la Yesu. Ukaone faida ya kumtumikia Mungu, ukaone faida ya kusimama na Mungu, ukaone faida ya kufanya hiyo kazi, ukaone faida hiyo kampuni katika jina la Yesu. Rika sanda rabasaya. Ninaona kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu Mungu anaenda kufanya. Atakamata wengine akili za mabosi wenu, mtalipwa mishahara ambayo hujategemea katika jina la Yesu aliye hai. Mwingine atakulipa bosi wako zaidi anavyojilipa yeye mwenyewe. Receive it wherever you are in the name of our Lord Jesus Christ, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Ndani ya taifa la Tanzania viongozi wakatokee katikati yetu. Ninainua mabalozi katikati yetu katika jina la Yesu. Ninainua watu wakuu katika taifa katika jina la Yesu. Ribo sakara bashando robo saka riando robo sikirianda rabaka katika jina la Yesu. Ndani ya taifa la Tanzania watu wanaonifuatilia wakainuke mawaziri katikati yetu katika jina la Yesu aliye hai. Ninatangaza tangu sasa, hakutakuwa na mtu anayeishi chini ya kiwango tena. Hakutakuwa na mtu ambaye biashara inazuiwa tena. Nafungua wateja kaskazini, nafungua wateja mashariki, nafungua wateja kusini, nafungua wateja kila mahali kwa mamlaka kuu ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninatangaza tangu sasa, watu hao wamebarikiwa, watu hao wameinuliwa, watu hao wamepiga hatua katika jina la Yesu Kristo.
Rika sorianda rabasha karabosika. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ninaona watu ambao usiku wa leo Mungu kuna kitu wanafanya. Rika sakarabashando robo sikiriando robo koria. Katika jina Yesu, kuna kitu Bwana anafanya hapa. Kuna watu ambao mlilipwa kwa kuonewa kwa muda mrefu. Ninaona kwenye ulimwengu wa roho Mungu anasema nitangaze ya kwamba tangu leo amefungua uchumi wako. Utaanza kushangaa kuna kitu kinaenda kutokea kwenye ofisi yako. Hata watu wengine watajiuliza kwa nini unalipwa namna hiyo. Utashangaa. Haitakuwa kawaida. Utajua ni mkono wa Mungu umejeuza na umepindua hiyo meza mbele yako katika jina la Yesu aliye hai. Rika sakaraba shando robosika. Kuna watu wengine ambao Mungu anawatenga kwa ajili ya ile taifa malango ya masaa haya. Kuna nafasi Mungu ameziandaa kwa ajili yenu. Nanyi mtajua ni Mungu amefanya katika jina la Yesu aliye hai. Wherever you are, so let it be in the name of Jesus. Wherever you are, so let it be in the name of Jesus. Wherever you are, so let it be in the name of Jesus. Wherever you are, so let it be in the name of Jesus. Wherever you are, so let it be in the name of Jesus. Wherever you are, so let it be in the name of Jesus. Na ninawatenga watu hao na kifo cha kabla ya wakati. Ninawatenga watu hao na kifo cha kabla ya wakati. Hakuna atakayekufa kabla ya muda. Ninakataa roho ya mauti, premature death, katika jina la Yesu Kristo. Kisasi cha premature death hakitakuwa juu ya mtu yoyote. Ukawe na miaka yenye neema, yenye heri na baraka, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. So let it be in Jesus' name. Thank you, our Lord Jesus Christ. Neema ya Mungu iokoa wanadamu yote imetuokoa sote, na tangu sasa muujiza utauona upitao kawaida popote pale ulipo. May the Lord bless you. Mungu ananisemesha niseme ya kwamba wako watu ambao wanaenda kupokea miujiza kwenye kazi zao, promotion kwenye kazi zao, malipo ambayo mengine hujategemea. Yani namaanisha kuna watu mtalipwa zaidi ya bosi, yani bosi wako anaamua kukulipa zaidi yake, na watu watakuwa wanakuuliza ni nini kimetokea. Utakumbuka ni Mungu wa madhabahu ameamua akurudishe heshima katika jina la Yesu. Na kuna wengine ambao Mungu anataka kuwatenga kwenye taifa hili, watu watasikia habari zenu, hata wanaowatenga ni wanaowachafua sirini. Ora bashanda rabasika, watatetemeka kwa sababu Mungu ameamua kukutambulisha katika jina la Yesu aliye hai. There is a woman who are watching me right now. Ninaona Mungu akiachilia neema juu yako, na ninaona ukitangazwa hivi karibuni, grace will be upon your life katika jina la Yesu Kristo. Mheshimu Bwana Mungu wako na usimame na Mungu wako, maana anataka kukutambulisha. Wale wote ambao wamekuwa wanazungumza mabaya, wanapeleka taarifa za gossip kwenye sikio la mkuu wako, sikio la mkuu wa nchi kinyume na wewe, Mungu anawanyamazisha na Mungu anakupa kibali kwenye moyo wa mkuu wa nchi. Na utajua ya kwamba Mungu anatenda, na utajua ya kwamba Mungu anafanya, asema Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Riko sakari andaraba sikiriando robosika. Erabo shandaraba sikiriando robosika. Mungu akiongea udini sio kitu. Rikaba koriandarabasia. Rikoriandaraba sikiriando robokota. Katika jina la Yesu Kristo, ninaona mafuriko kwenye maduka ya watu, mafuriko. Wewe unayefanya biashara za maduka, tegemea miujiza mikubwa tangu sasa, miujiza kwenye maduka yako ipitayo kawaida. Riko pori andarabasia robobo shakari andorobo sikiri andakabo seliako peli ya mamanto, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu inaokoa wanadamu na iwe juu yako katika jina la Yesu. Riko sandaraba sori andarabaka, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hallelujah. My heart is full of prophecies. Moyo wangu umejaa nabii nyingi, na nazitamka kwenu nyote katika jina la Yesu. Ziwe kwenu katika jina la Yesu. Ziwe kwenu kwenye hizo ofisi. Ziwe kwenu kwenye hizo nafasi katika jina Yesu. Ninaona mtu Mungu ananiambia nisitize. Kuna mtu anaenda kulipwa kuliko watu wote kwenye ofisi. Na utajiuliza inawezekanaje? Na kuna mtu mwingine unanifuatilia saa hizi, ninaona Mungu akikupetisha na akikupenyeza mpaka kwenye meza ya mkuu wa nchi.
na naona ninaona jina lako likinongonwa kwenye mkuu katikati ya mkoa nchi, alafu nasikia sauti ya Mungu inaniambia nikwambie hivi, Mungu akisema udini si kitu, religion is nothing, God is about to introduce you wherever you are in the name of Jesus Christ. Na kila maneno na kila uharibifu utasimama kwenye maisha katika jina la Yesu Kristo. Na utajua Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, anayefanya mambo makubwa anatenda kazi mpaka sasa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Rika basori ya baboka. Pelia bosaka rando robo sikiriando robo kata. Rika sanda rabakori anda rabasia. Kuna mabinti na vijana ambao mnanifuatilia sasa hivi, Mungu anawainua na kuwa matajiri mabilionea wakubwa, na mtasimama na kazi ya Mungu ipitayo kawaida, kupita kawaida. Hamtaona aibu kumtolea Mungu. Ninaona Mungu akiwarudishia heshima. Ninaona Mungu akiwarudishia heshima na baraka zipitazo kawaida, vijana na mabinti mnanifuatilia sasa, wa baba, wa mama na wazee mnanifuatilia. Rabo shakaya bakateli ya babosa. Riko seri andaraba kori andaraba sikiriando teli ya bosika katika jina la Yesu Kristo. Mama Kachema, I'm praying for you right now. Nash, he say, Nash, I don't know what your name, but I'm hearing the spirit, God is touching your finances right now. Ninaona katika ulimwengu wa roho Mungu akikufungulia muunganiko mkubwa, and I see dollars, ninaona fedha nyingi zikiachiliwa kwako, na Mungu ananiambia nikwambia kwamba uzee wako utakuwa na ni wa heshima na sio mateso. Mlilia vya kutosha, Mungu anajeuza kilio hicho, wewe na familia yako hakitakuepo tena kwenye familia yako, asema Bwana. Bwana Mungu wa majeshi ya Israeli, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, in the mighty name of our Lord Jesus Christ, in the mighty name of our Lord Jesus Christ, in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Aibo sikarabasai. Kuna mtu ambaye Mungu anakutanisha na watu, anakutanisha na mtu ambaye atabadilisha historia yako. He will be a destiny helper, she will be a destiny helper. Ndani ya siku saba kutoka sasa, you will meet your destiny helper in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus Christ. Mtu atakaye kuunganisha kwenye kazi, mtu atakaye kuunganisha kwenye maeneo yanayotakiwa uunganishwe, sehemu zinazofaa, receive it wherever you are, in the mighty name of Jesus Christ. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako, na asante kwa nguvu zako katika jina la Yesu. Pastor Ana, Mungu anafunja roho ya malipizi, na Bwana niambie nikwambie tangu leo, ile roho ya mauti ambayo umekuwa unapambana nayo kwa muda mrefu, premature death, will never torment you again in the name of Jesus. Mungu anakomesha kisasi cha mauti kwako, and the grace of God is shining upon your life in the mighty name of Jesus Christ. Riko sakarabashando robo sikiriando robo sai. Ninaona makampuni ya magari yakiinuka, ninaona makampuni mbalimbali yakiinuka katika jina Yesu. Ninaona mashamba mipunga, mashamba wa watu waliobarikiwa wakiinuka. Asante Yesu kwa uaminifu wako, natamani uinue mikono yako umshukuru Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Mwambie Yesu asante napomalizia, mwambie Yesu asante, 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 mwambie Baba asante kwa wema wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa wewe ni Ebeneza, asante kwa sababu ya matendo yako, asante kwa ajili ya rehema zako, asante kwa ajili ya nguvu zako, asante kwa ajili ya upendo wako, asante kwa kurejesha, asante kwa kurudishia nyota ya uchumi mimi na familia yangu, kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo aliyesulubiwa pale msalabani nasi tukawa hai. Amen. Yamkini unanifuatilia na hujaokoka, hujampa Yesu Kristo maisha yako, natamani urudie maombi haya kwa imani. Sema, e Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nikisema sina dhambi najidanganya. Naomba Yesu unisamehe kabisa, unitakase kabisa, na unifungue kabisa. Tangu siku ya leo nimeokoka. Wewe Yesu ni Bwana na Mwokozi na kiongozi wa maisha yangu. Tangu leo ninakuamini Bwana Yesu kwa uaminifu wako. Sante Yesu kwa kunisikia. Na tangu leo mimi nimeokoka, na Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi na kiongozi wa maisha yangu. Amen. Mungu akubariki sana, asante kwa kunifuatilia. Kuna kitu Roho Mtakatifu ameninongoneza hapa. Ameniambia, Daniel, waambie wanangu nimesikia maombi yao, wasikie na waamini ya kwamba nimesikia maombi yao, na kwa sababu hiyo sitarudi kwenye mlima wa maombolezo tena, kwa sababu Mungu amejibu maombi yako katika jina la Yesu aliye hai. Usiku leo utumie kumshukuru Mungu, usiku leo mtumie kumwambia Mungu asante. Nilikuwa nimedhamiria, na Roho Mtakatifu anaweza kubadilisha ratiba wakati wote. Wakati niko hapa ananiambia waambie nimesikia maombi yao,
na nimejibu maombi yao, waanze kushukuru. Sasa tunaenda kuomboleza nini? Tunaenda kulia nini? Watoto wako Mungu amewasikia, familia yako Mungu amesikia, uchumi wako Mungu amewasikia katika jina la Yesu Kristo. And the Lord bless you in Jesus name. Siku ya leo ni ya muhimu sana, usiache kuachia sadaka yako. Toa sadaka yako malango ya Masaya 0764 71 15 44. Ibada hii ni ya muhimu, kutoa sadaka. Usiache kuachia sadaka. Kumbuka nilikwambia uchumi unaweza ukafungwa pia kwa sadaka. Tunapomaliza ibada kama hii, ni muhimu sana hakikisha unatoa sadaka kwa kusikiliza kile Roho Mtakatifu anachokuambia. Mungu aliyepokea sadaka za watoto wako wanapoziachilia kwenye madhabahu malango ya Masaya haya, maisha yao yasiyo ya kawaida, neema yako Mungu ikawe juu yao katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kutusikia, na asante Mungu kwa sababu unatupenda kuliko wanadamu, kuliko wanadamu wanavyojua ama wanavyotufikiria. Asante pia kwa kusikia hata maombi yetu kabla hatujaomba. Tulikusudia na ulituelekeza tukaombe, lakini ulivyoona tumeomba hapa, umekuwa tayari kutufungua. Baba urudishie utukufu, Baba urudishie heshima katika jina la Yesu. Zidi kutembea pamoja na sisi, zidi kufanya mambo makubwa katika maisha yetu. Baba utukuzwe na uinuliwe tangu sasa na hata milele, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na kila mwenye pumzi na aseme amen. Kesho nitakuwa live kutoka pale Galilaya, katika bahari ya Tiberia, ile miji ya Kaprenaumu na maeneo mengine. Mungu atupe neema, kile Mungu atakacho nisemesha kusema na ninyi nitasema na ninyi. Cha msingi, endelea kuwa connected, endelea kumwamini Mungu wetu katika jina Yesu. Tafadhali chukua chumvi, chukua na maji ya vuguvugu, sogea nayo karibu, alafu nikupe maelekezo tunapoenda kumalizia. Leo ni finali. Hii ni finali hapa. Please take it. Muamini Mungu, amini na nguvu zake. Ukiwa tayari, andika hapo tayari, evangelist, tayari, mtu wa Mungu, tayari. Shika tu kwa imani na Mungu atakubariki sana. Oh my God, ninaonea shauku watu wa Mungu mambo makubwa ambayo Mungu anaenda kufanya kwenu. Ama anafanya hata na kwangu na mimi pia. Na rejoice. Asante Yesu. Asante Bwana wa vita. Can you take it? Kama tayari, andika tayari hapo, na mimi nitamshukuru Mungu pamoja na wewe. Hallelujah. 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 God bless you in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Baba, asante kwa ajili ya chumvi hii, na asante kwa ajili ya maji haya. Leo ni mwisho, na ni alama ya kwamba watu hao wanaenda kufungulia uchumi wao kabisa, na tangu leo hakuna uchawi ulozi utakaofanikiwa tena. Na tangu leo watu hao wanaenda kuwa na ushuhuda na baraka zipitazo kawaida. Wape tu mioyo ya kukukumbuka na kuikumbuka kazi yako katika jina la Yesu ali hai. Maji yao yakawe hai, na chumvi hiyo ikawe hai katika jina la Yesu, na kusizaliwe tena mapooza katika maisha yao, kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo tumeomba na kuamini, amen. Tafadhali leo utanao wakati bado tuko online, nawa namna hiyo wakati tuko online, kama unavyonao natangaza kutakaswa kwa uchumi wako, kurejeshwa kwa mali zako, kurejeshwa kwa afya yako, kurejeshwa kwa kila ulichonacho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. As you wash your hands in the mighty name of Jesus, pamoja na chumvi hiyo, hayo maji umechanganya na chumvi, as you wash your hands in the name of Jesus Christ, let the grace and the power of God be upon your life in Jesus mighty name, we declare and we decree. Utaenda kutupa tunapomalizia. Mungu akubariki sana, na kuombea uzima wa milele. Bwana akukumbuke wewe na maisha yako katika jina la Yesu. Kumbuka tarehe 31 tuna ibada kubwa hapo Goba, Dar es Salaam. Ungana na sisi, tutakuwa na mamia na maelfu ya watu. Ni ibada maalum ambayo Mungu amekusudia kuwafungua watu kutoka vifungo mbalimbali vya giza, vifugo sugu na magonjwa sugu, lakini ni ibada ya miujiza. Waleteni wagonjwa na wenye shida mbalimbali, miujiza ya Mungu atakayoifanya inapita akili za kibinadamu. Mungu wangu na akubariki sana, neema ya Mungu iwe pamoja na wewe. Ninakupenda kwa upendo wa Kristo. Remain connected to remain protected. Thank you so much. God bless you and shalom. Thank you, Jesus.